Guys, I have decided to visit Karatina. This is after yesterday maandamano vitu zenye zilikuwa zinaendelea guys. Na hapa maandamano ilikuwa imechacha sana. Na I want to show you how Karatina is after yesterday maandamano, ndio muweze kujionea kama kuna madhara iliweza kufanyika, kama kuna anything yenye iliweza kufanyika hapa Karatina. So guys, let me show you. Acha nipitue camera niwaonyeshe vitu zenye zilikuwa zinaendelea hapa. Ndio watu wanasafisha kama unaviona. Kila kitu inaanza kurudi normal. Hapa ni upande wa Nyeri Karatina. So let me show you how the things are going here. So guys, let me show you something. Kama unavyoona, ile ni gari ya kutoa takataka na imeweza kutoa taya ambazo watu walikuwa wanamwaga huko kwa barabara, na ameweza kutoa taya zote. Kama unaona barabara tu ni kizum pale, utaona hapo kama hapo wameweza kusafisha tu saa hii. This is Karatina in Nyeri, wameweza kusafisha kabisa. Na kama unaviona, everything is cool right now. Leo kumetulia, lakini jana kulikuwa kumewaka sana. Kama unaviona rami venye inakaa manze. Na watu washa rudi back to business. So usiogope kuingia kwa business kama uko pande za Nyeri. Nothing is happening right now. So guys, I'll feel free. Watu wa kusafisha wako area, wahakikisha kwamba wametoa takataka zote ambazo watu walikuwa wanaharibu manzi. Cheki kama hapa ni tires zilikuwa zinachomwa, na cheki venye barabara inakaa. Cheki, these are all tires zenye zilikuwa zinachomwa. Na ile is the biggest air market in Karatina. So sijiulize ni nini. This is the air market, the biggest. Na kumetulia, watu washarudi kwa job guys. So this place is very cool kama unaviona. So make sure umesubscribe, umelike, umecomment. Watu washarudi kwa job, kila kitu iko sawa. People are just doing their job, man. So acheni niwaonyeshe hii pande ingine. So guys, this place hakuna anything fishy. So vitu zimerudi back to normal. Kama unaviona barabara imeweza kusafishwa kabisa. Barabara imeweza kusafishwa kabisa, isipokuwa tu ni tires zingine hazijatolewa. Kama unaona pale kuna tires. There's tires there. Zile ni tires za jana zenye watu walikuwa na. Naona hapo bado kuna tires zenye zilikuwa zinachomwa. Nakwambia guys, huku mpaka tiaga ilikuwa inawaka kuwaka. Cheki, kuna hata mawe. Ni mawe yenye ilikuwa inatumika jana kwa maandamano. Na kama unaviona barabara inakaa black. Na si ati ni black juu ati inakuanga hivyo. No, hii black ina ni juu ya tayas zenye zikuwa zinachomwa. Yes, sama kinakuanga black. But hii black yote unaona kusafishwa, barabara ilikuwa inasafishwa kozi ya vitu zenye zikuwa zinaendelea. So vitu vingi zikuwa zinaendelea hapa bana. Naona hata kumemwagwa wa maji in the area. Oh, this is Karatina in Nyeri County. So guys, naweza kuonyesha kila kitu chenye kilikuwa kinaendelea hapa. Ndio muone venye kumetulia. Kama hujaitembea Karatina, this is a very good place. Ni venye tu watu wameona uchumi imeenda juu, kila kitu imeenda juu. So lazima majenzi waweze kutokea hapa, naweza kuhakikisha wameweza kuiunda serikali vipoa manze. Because let me tell you, serikali imefika mahali inaanza kunyanyasa wananchi. Because kila kitu ikipanda bei, na economy kama unaviona, hii mawe yote ilikuwa inatumika jana. Kila kitu ilikuwa ina, ama unaona ni vipi? Sasa kama hapa unaona barabara penye imechomwa. So you can see the road how it is. Yes. Naona magari zinaenda tu kawaida, lakini hii njia yesterday ingeweza kupitika. Cheki, look at that tongue. So kama unaviona, kila kitu ni waya. Kama unaona hii ukuta iliweza kubomolewa jana tu. Cheki,
the ukuta imeweza kubomolewa guys. So ipo ndo Karatina imetulia, na jana kulikuwa kumoto, tia gas zilikuwa zina run huko juu, zina run tia gas ingine baada ya ingine banze. So but right now kila kitu iko fit manze, ni god to. Lakini walisema Thursday lazima bado watarudi back to the drawing board. Yes, wanasema wanataka serikali iweze kusikia matakwa yote. Hawataweza kuachana na maandamano kama serikali haijaweza kusikia matakwa ya. Lazima maandamano itaendelea cause they need serikali iweze kuwasikiza. Acheni niendelee kuwaonyesha how it is going here in Karatina, man. Karatina is a very beautiful place, man. If you wanna visit, just visit, guys. So guys, meona venya Karatina kumeturia. Nothing is fishy. Kila kitu uko fiti. So, kama unaweza kuja Karatina, ujue tu uko safe. So guys, asanteni sana kwa kutazama hii video. Just make sure you subscribe, like and comment and share this video. My name is Fred Mwangi from Fred Mwangi TV. Thank you so much, guys. Let's meet on the next video. Thank you. Make sure you subscribe. Ate arata kwa handa muri ya mwinywa Mugoka wakwa nyumati Inda muri ya mutika nate Mugoka handa muri ya Mugoka handa muri ya Aya Thank you, Medionea Benyakuko.